let's let us clap for them as they leave. Thank you so much, watoto wetu wazuri. Tumefurahia dance yenu nzuri. Mtapata ka glucose na soda. Asante sana. Hawa wanaitangwa hivyo. Asante sana mwalimu Florence. Ukisaidiwa na mwalimu mwenzako hapa nyuma, tunawaona vizuri. Thank you so much. Aya, let us appreciate them, please. Thank you so much.